with the mindset that one day I'm gonna make it. Ni day ni time is me o boy Mosh. Unajua kitambo nilikwanga na ngangana nikisema. So welcome back to our Okay, kakubo. Nilikuwa nachoka. Time na edit nilikuwa za nilisema hivi. Eh. Ah. Unaona ni mfala? Unaachana nayo. But mtu boy, kati kwanza kwambia hatu ati welcome back to my YouTube channel. Ati this is on my Shishua TV. Before was the topic, mtu asha boyeka kitambo. Ati uliko niyo kufanya? Ati nimeambiwa job flani. Hizo za job ni moto. So msia nanipigia. Kwanza nilipata email ati nimepata job flani. Wakaniambia kuna papers flani zinahitajika. Nikawambia hizo zingine zote niko nazo na hata nikitaka nezenda Huduma Center. Kuna hii moja walidishika nayo sasa. Wakaniambia ati wanahitaji medical cover ya KCB. Ati sasa nilipe, kuna zinakwanga nini? I think ni kaje. Kuna ya watu interns, kuna wale wamezoea kufanya job hivyo. So ya interns ilikuwa 2500. Akaniambia hadi niko na hiyo copy. Na ni legit. Hadi nikapigia watu wa KCB. Imagine ni legit. Hiyo copy ilikuwa nani? Copy copy hizo vitu sasa ziko na hadi amount nini. Na ulikuwa na check kwa cautious. Sasa ndio na call hadi KCB ati are you sure it's the correct one? Ako like yes, it's true. Tuka go through kila kitu wako like Yeye ndiye alikupea namba watu wa KCB. Mimi ni sana nilienda Google search. No, obviously ningemwambia ange niko. Wewe si wachi sasa hapo nikwambie story sasa. Nimepiga mtu wa KCB nikaenda kwa mtu wa cyber akanitolea everything hadi ile form iko na zile amounts. Inaonyesha napo nafaa kulipa 2500 mimi ni intern. Mimi ni huyo mahali, mam, sijui nimepata job plani, sasa hiyo tuko excited. Ati sasa tunahitajika 2500, sijui nitumie vipi pesa. Sasa ndio niko na fuliza. Baadaye ananiambia chata nikulipie fuliza. Juu next week utakuwa na nini na job. Ukatamani hata ungeachanga tu hiyo utipiwe fuliza ishi. Walai tena. Akanitumia tu pesa ikakata na fuliza hivyo. Let me say akanikola akaniambia by the way umeenda kwa cyber ukatolesha hizo stuff. Akaniambia sasa nitumie hiyo pesa ndo tukupe ile card ya ile employees yenye wao funga hapa. Ututumie hadi picha ndo tukwe tuna process na tukwe sure everything iko sawa before kuja next week. Nikatuma pesa. Sasa nikirudi home, Ilikuwa job gani? Hata sikumbuki ilikuwa ya nini. Siko sure, sikumbuki ilikuwa. Ya KCB. Ilikuwa ya KCB. Usiki cover ndo ya KCB. Ilikuwa cover sile insurance. Inafaa kutoka KCB. Na KCB ukiwapigia ni ukweli. Iyo pesa inakuanga. Yeti ni ya uongo, hii ukua. So mse, alinikon vizuri cause, alikuwa nata already nitapigia KCB simu. Na waniambie nyewe, ni ya ukweli. Hii insurance cover ni ukweli. Na sasa ukatumia huo msee pesa? Sasa si after nimepiga watu wa KCB waka confirm nikatumia huo msee do. Kama zuzu. Sasa tuambie sasa venye uliongea na Masaka. Madhe hata hakuwa na shida. Nimerudi home. Then madhe anaanza kuniuliza. Na kwani hao watu hawaitani interview? Namwambia nyewe hebu nimpigie nimuulize. Ujue bado ana receive calls. Akaniambia ati unajua nyinyi mko na degree. So hakuna haja mtrainiwe. Anasema sisi ni wale wa stay. Huo mse wa kukugonga. Nampigia anasema sisi ni wale wa stay tuko na degree so there's no need ya kunini. Ya kufanyiwa interview. Tumepass your interview. Kabisa. Oh my day. Lakini alikugonga taonga 25. Hiyo ni kidogo. Sasa kidogo. Lakini si kidogo when you think about it kama ulikuwa anafuliza. Alafu pia
your time manene likuwa mbaya. So ukiimagine hiyo pesa kuna vile ungefanya nayo kingine. Oh, ni ile time unapatanga uko na pair moja kiatu for a while. Yani okay, si moja but moja ndio fit. Rudia. Ngoni za kurudia. Unachukua kwanza tisho unasema hii juzi nilivaa hii na hii. So una change hiyo ya jean. Pare. Ya jean. No. Ujasikia. Lakini sijasikia umenuni haraka. Acha niulize. Mtu ame ku DM. Kwa inbox. Kwa tuseme sana sana Instagram. Of course. Nini na determine? Nini inafanya ujue nani utareplyia tu? Na nani unaweza nini? As in, una determine aje huyu siku na wenye unalenganga? Eh. Sasa nini na determine ujue huyu ndamjibu, huyu ndamlenga? Kwanza unaingia pale kwa profile kwanza. Unacheki mapicha nini nini uko like huyu. Kama nakafiti uta reply. Obviously juu hiyo ndo first impression. Junani kwa simu unaangalia profile na naizo mapicha ame post. Unaka huyu meza mdm lakini kana kabibaya. So uangalia ngi kama mse anakaa kama ni mtu akona chumsa, akona tu pesa kiasi ama. Sa utajua ajika akona tu. See, obviously kuna zile picha zenye. Mwingine hata unaweza kuwa ni gari amepigwa ya bishte yake, amesimama mbele ya bishte gari. Si labda hiyo gari iko consistent kwa page yake. Ni sawa lakini huwezi jua kani yake. But inaweza kuwa ni yake. Ikikuwa consistent sana yenyewe. Boso teme uwe naendanga tu na looks. Kama umenijiem ni looks. Lakini sasa kuna hii kitu moja utusumbua. Unajuanga sasa si kama mboy tunaweza DM super. Siku tunapatana na yeye ama ukimuona yenyewe haka hivyo. Tunakatfishiwa vibaya sana. Amjai patana na hiyo shida ama so far so good ujai patana hata na wase uli DM nao. Nishai patana na wao. Na ile venye wako ndo wako hivyo in real life. So hata kikuwa muagli ulikuwa ready already ushajekea kukilini ya kaifiti. Na ukapatana na yeye. Kuna wengine by the way picha ziwa. Unajua kuna mtu picha anaka mtu kwa picha anakaanga funny. Lakini in real life ako ako at least. Hizi nyingi ndio mnakuanga eti lakini hakaangi hivi hivi. Sasa si kitambo compromise waende kupatana na mse anaka hivyo za kuomeka nguvu nyingi sana. Lazima. Lakini umeipatana na mmoja. Mwenye anakai hivi. Anakai hivi. Ukaanza kujikonsol kwa mamorio. Akai hivi. Anakaa poa in person. Iko si mmoja wa vili. Iko na bitter herbs. Iza. Nile tu nasema ngacha ishara kaniende home. Izo nini ni funny, acha nipambe kitu relevant. Ume imagine siku moja, umekula kitu kama maharagwe hivi. Sasa, kesho yake, asi wewe, msee fulani, kama umekula maharagwe. Ama tumbo yake sipo. So day fulani umeamua, unaenda job yule, uingie kwa lift. Sikisha ingia kwa lift, uko first floor. Upande ya di second floor. Uo msee wa maharagwe aingizie. Afanya mambo yake. Mkiwa second floor. Tuseme unaenda fifth floor. So si mkiwa second floor amefanya mambo yake. Mfike third floor, ashuki. Ijifungi. Muende fourth floor. Watu wengine waingie. Alafu sasa wanakuangalia ni kama. Juu wamekupata hapo ndani. Wanajua tu ni wewe. Tu unasikia waambie si mimi. Ni hata naweza shuka hapa chini nionyeshe. Lakini mimi mwenye alikuwa hapa ndo ameacha. Shida ni watakwambia sisi hatujakuuliza. I'm gonna wake up with the mindset that one day I'm gonna make it.